Sabora TV. Yes, mtazamaji wa Sabora TV, hii ni Sabora Sports na mimi ni Sospita Mafuru, the technician master of sports. Ebana, moja ya story kubwa kuelekea kwenye siku ya Pamba Day, Pamba Jiji FC hapa mkoani Mwanza tarehe 10 ya mwezi wa 8 katika uwanja wa CCM Kirumba. Bwana, zimeendelea hamasa za mashabiki mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali katika jiji hili la Mwanza pamoja na wilaya zake. Huko kwenye wilaya ya Kwimba ambapo ilikuwa ni hamasa ya kuelekea kwenye siku ya Pamba Day GGFC itakayo kuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu huko katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kwimba James Chungwa ambaye amefanya uzinduzi wa tawi la Pamba Jiji pale wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Uzinduzi wa tawi hilo la Pamba Jiji FC lililopo wilayani Kwimba. Huyu hapa ni James Chungwa akitoa maelezo kuhusiana na taarifa hiyo. Leo ni siku ya kufungua tawi. Ya kwetu sisi kama serikali ya wilaya ni machache. Ni matumaini yetu kuwa baada ya Pamba Jiji kupanda daraja, kwetu itakuwa ni faraja sana sasa, kwa kuwa tunaamini timu hii ya Pamba inakwenda kutengeneza timu ndogo za vijana. Na timu hizi ndogo za vijana tunajua wachezaji wengi watakaokuwa wa timu ile zile za vijana na academy zile ile ya Pamba watatoka katika wilaya mbalimbali za mkoa huu wa Mwanza ikiwemo wilaya yetu ya Kwimba. Kwetu itakuwa ni faraja sana tukiona baadhi ya vijana wetu hapa Kwimba wanakuwa ni sehemu baadaye ya timu hii ya mkoa wa Mwanza ya Pamba Jiji. Sisi ombi letu kama serikali ya mkoa na wilaya hii, mkuu wa mkoa ameomba juzi na mimi nasisitiza katika maneno yake kupitia serikali ya wilaya ya Kwimba, tujitahidi tusitie dosari mkoa wetu wa Mwanza kwa timu hii ndio ikaonekana sasa ndio kichaka cha kupigwa na kila timu. Tusije tukaingia tena kwenye lile kundi la mkiani au tukafika tena mahali ni wazee wa kucheza playoff. Tumeingia tukakomae tukaweka historia na heshima ya timu ya Pamba ile iliyokuwa kabla ya mwaka 99 kushuka daraja. Sisi tunategemea, tumeamua kufa kindakindaki kwa mapenzi yote na timu hii ya Pamba. Sasa msitupe tusipate tena ugonjwa wa pressure au ugonjwa wa moyo. Sisi tumeamua kujitoa kama wilaya ya Kwimba ambaye sisi ndo vinara namba moja wakulima wa Pamba katika mkoa huu wa Mwanza. Sasa sisi kama wilaya na kama wananchi hawa tumeamua tutakuwa mashabiki kweli kweli wa Pamba, kuacha zile timu nyingine zile kubwa za Dar es Salaam. Hii ndio timu ya mkoa wetu wa Mwanza, ndio timu tutakayoamua kuishangilia. Sasa na sisi tunawapa kazi hiyo, changamoto hiyo viongozi na benchi la ufundi kuhakikisha timu hii haishuki daraja, msitupeleke pia kwenye playoff. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana wananchi mlioshiriki eneo hili katika kuhakikisha leo tunaweka jiwe letu la msingi na rasmi safari ya Pamba hapa wilaya ya Kwimba imeanza leo tarehe 26 mwezi huu wa 7/2024. Asanteni. Yes, kwa upande wake afisa michezo wa jiji Mohamed Bitengeko, yeye amesema Pamba Jiji itakuja kuibua vipaji na kusaidia katika akademi mbalimbali ambazo zitapatikana kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu ya Pamba Jiji. Na huyu ni Mohamed Bitengeko, afisa michezo wa jiji la Mwanza, akitoa maelezo kuhusiana na hii taarifa ambayo ilifanyika huko wilayani Kwimba mkoa wa Mwanza Tanzania. Tutahakikisha timu hii itaendelea kuwa ya mkoa zaidi. Tutakuwa na kliniki maalum, program maalum kupita kila wilaya kuhakikisha tunasaka vipaji vya vijana ambao mwisho wa siku vijana wale wataichezea timu ya Pamba. Pamba ile ya zamani iliyoshuka daraja, 95% wachezaji walikuwa ni wakazi wa mkoa wa Mwanza. Tunataka tuendelee kuhakikisha Pamba hii inaendelea kulea vipaji vya vijana wa mkoa wa Mwanza, inaendelea kutoa ajira kwa vijana wa mkoa wa Mwanza. Kama tutalazimika sana kupata wachezaji kutoka sehemu zingine, hiyo itakuwa ni plan B, lakini asilimia kubwa na tunaamini Mwanza tuna vipaji. Wote ni mashahidi, tumecheza michezo ya umitashumta, michezo ya wanafunzi shule za msingi kitaifa, tumekuwa wa kwanza. Naomba tujipigie makofi.
lakini tumecheza michezo ya umiseta, michezo ya wanafunzi wa sekondari. Kitaifa tumekuwa washindi wa kwanza, naomba tujipigie makofi. Kwa kuzingatia hayo, basi Mwanza tuna vipaji vya hali ya juu sana. Hali ya juu kabisa kabisa. Tuna imani programu ile itakapoendelea tutapata vijana na wachezaji wazuri wako nje ya miji. Ili naomba tu tukae tunalijua, kwa sababu nje ya miji hatuna mambo mengi. Sinanielewa? Hatuna mambo mengi. Kazi zetu zile ni kuzingatia maadili. Wachezaji wengi wanaotoka nje ya miji ndio wale wale wanaoenda kufanya vizuri katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Yes, hizo ndizo habari zote za kimichezo ambazo zilitufikia na zilifanyika hapo jana katika wilaya ya Kwimba. Mimi ni Sospita Mafulu, the technician master of sports, na hii ni Sabora Sports. Sabora TV.